kama unaweka 50 billion ya ajira ya vijana, the shortest route ni kwamba hiyo pesa uchukue 20 billion ufungue Mumias Sugar Company, ajira iko hapo ya kutosha. Asanteni. Asante sana Your Excellency. Abantu ba Chief Mirembe. Your Excellency, mimi nilikuwa mjumbe hapa miaka mitano. Na kwa niaba ya hao watu ya Chief South Wanga, nataka nikushukuru kwa kuja hapa. Kama hapa ingekuwa town, ungefikiria kwamba hao wamekuja shopping na wakakuja tu kwa mkutano yako. Kama hapa kungekuwa na barabara ya lami, ungefikiria kwamba walikuwa napita na wakasimama hapa. Hapa is a no man's land, lakini unaona wamekuja kwa wingi. Si mmekuja kwa wingi? Mozangarire, president of 2022.